Namshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni mechi nzuri, lakini tumefanikiwa kupata ushindi. Mechi ilikuwa ngumu kutokana na ubora wa Namungo na mipango ambayo Namungo alikuja nayo katika mchezo huu, lakini tumefanikiwa kufungua loki zao na kupata ushindi wa magoli 3-2. Lakini ukiachilia mbali ushindi, kilichofurahisha zaidi leo ni kiwango bora kwa wachezaji wetu na timu yetu kwa ujumla. Tumeshuhudia performance ya kuvutia kwa kweli. Tumeshuhudia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kikiongezeka ubora. Tumeshuhudia performance ya kuvutia kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Tunachoweza kusema kwamba Simba yetu tumeipata. Japo hatujafika mwisho kwenye Simba ya kwetu, lakini walau mwanga umeanza kuonekana kuelekea kwenye Simba yetu. Wana Simba wanafahamu wanataka mpira wa aina gani, wanataka mpira mzuri, wanataka pasi nyingi, wanataka magoli mengi, wanataka kuona wachezaji wakifanya pressing, wanataka kuona wachezaji wakikimbia, wachezaji wanatengeneza mashambulizi na nafasi. Na vyote hivyo vimeonekana katika mchezo huu wa leo. Lakini watu wameshuhudia mabadiliko ya kikosi, lakini kama haitoshi, watu wameshuhudia mabadiliko ya wachezaji mmoja mmoja, kitu ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi leo. Na kila mwana Simba ambaye anaondoka hapa Benjamin Mkapa leo anaondoka akiwa na furaha ya hali ya juu mno baada ya kuiona Simba mpya, Simba ya kwetu. Sema kwamba Matola amerahisisha mpira, anaonekana mwepesi pinzani wenu leo. Ya, Matola ni moja kati ya makocha bora sana tuliokuwa nao barani Afrika, na tumeona leo namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kufanya mabadiliko ya kikosi, lakini kama haitoshi, namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kuona yule pale hayuko sawa sawa, wacha ni mbadilisho. Hiyo yote inatokana na upeo wake mkubwa wa kusoma mchezo na kuangalia mechi inaendelea. Na tumeona mchezaji mmoja mmoja kiwango chake kimeongezeka. Tumeona leo Alassane Kante akitawala pale katikati, anapokonya, anapiga pasi fupi, anapiga pasi ndefu, anatengeneza mashambulizi. Tumemuona Budo ambaye hatujamuona kwenye kiwango bora namna hii kwa muda mrefu kwa kweli. Hii ni kazi ya muda mfupi ya Mwalimu Selemani Matola ya kuongeza viwango vya mchezaji mmoja mmoja, na hatimaye watu leo wameondoka hapa Benjamin Mkapa wakiwa wameridhika kwa 100%. Kumekuwa na kigugumizi cha man of the match kwa namna ambavyo wachezaji wote wameperform. Ya, walioteua wamepata kazi. Kwa sababu kuna wakati alionekana kama Budo angeweza kuwa man of the match, kuna wakati kama Kante angekuwa man of the match, kuna wakati waliofunga pengine wangeweza kuwa man of the match, lakini yote kwa yote wamekwenda kuchagua mtu sahihi ambaye ni Rushin De Reuck, baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya, interceptions ambazo amezifanya, blocking ambazo amezifanya, ukijumlisha na goli ambalo amefunga, limemuongezea thamani katika mechi ya leo, na hatimaye amekuwa mchezaji bora. Na Rushin anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya Tanzania. Ni jambo la kufariji kuona ya kwamba ukiachilia mbali washambuliaji tunao wategemea, lakini hivi sasa tunapokuwa na mipira iliyokufa kuelekea katika lango la mpinzani, Rushin anaongezeka pale na anatengeneza options za wafungaji kuwa wengi. Bana, kwa pila ambalo limepigwa leo, wana Simba wasishangae Matola akaachiwa timu. Tusubiri viongozi wataamua. Matola kafanya balaa. Yametukata kiu. Kwa muda mrefu hatujaona Simba yetu ikitakata namna hii. Na tumeona maingizo ya wachezaji wapya, Semfuko Charles, na amefanya kazi kubwa kwa kweli, anachukua na achia moja, yani kama bahari hakai na uchafu. Hiyo yote ni kazi ya Selemani Matola ya kumwambia bwana, wewe unaweza, nenda kafanya vitu basic, dunia itafurahi. Kwa hiyo kama vipi apewe tu. Unajua Matola ni kocha mkubwa sana, na kwa ligi ya ndani hii Matola anaweza akakupa kila kitu ambacho unakihitaji.
Matola dhidi ya timu hii ambayo tuko nayo ya Simba, ya wachezaji hawa wazuri tuliokuwa nao, ana uwezo wa kufanya wonders sana katika